Leo tunaenda mbali kidogo, tunakwenda kugusia katika swala la wanyama. Nadhani nikikuelezea kuhusu swala la wanyama, unaweza ukaniambia ni mnyama yupi mkubwa kuliko wote hapa duniani. Tukiongelea mnyama mkubwa kuliko wote hapa duniani, nadhani unaweza ukanijulisha kuwa ni tembo. Kwa lugha ya Kiingereza huwa wanaita elephants. Lakini katika swala mzima la mnyama huyu ni kwamba wapo aina mbili. Kuna elephants wa Kiasia pia na elephants wa Kiafrika. Ni tembo wa Kiasia na tembo wa Kiafrika. Wa Kiafrika huwa wanamwita African elephants. Tembo kiukweli katika masuala mzima ya wanyama, huyu ndiye mnyama pekee mwenye kilo nyingi, ambaye tembo dume ana kilo 2000 hadi 6000, ni sawasawa na tani 2 hadi tani 6. Tembo jike akiwa ana kilo 2000 hadi 4000, ambao ni sawasawa na tani 2 hadi 4. Hapa tunaona kuwa tembo dume ana uzito mkubwa kuliko ni tembo jike, isipokuwa tembo dume hazai. Lakini kinachokuja kutofautishwa ni kwamba tembo jike ana uzito mdogo kwa sababu ya kuweza kuhimili mtoto aliye tumboni, tofauti na tembo dume. Sifa za huyu mnyama katika swala zima la hisia, huyu ni mnyama mwenye hisia kali kama mwanadamu. Pia anasikia maumivu katika kujifungua. Hapa tunaongelea tembo jike. Katika swala zima la kusikia, mnyama huyu ndiyo mwenye uwezo pekee wa kusikia kilomita mbali, tofauti na wanyama wengine wote. Mnyama huyu ana uwezo wa kusikia kilomita 10 toka yeye alipo. Ina maana kwamba kama uko mbali wa kilomita 10, yeye anakuwa ameshahisi kama unamfata kabla hata hujamfikia. Mnyama huyu ana uwezo wa kula kilogramu 300 hadi 600 kwa siku. Pia ana uwezo wa kunywa maji lita 180. Hapa tunaona jinsi gani anavyokula chakula kingi kuliko wanyama wote. Tembo ana uwezo wa kuishi miaka 60 hadi 80. Ana uwezo wa kuishi sawa na mwanadamu, kwani mwanadamu siku hizi pia miaka imepungua ya kuishi, lakini tembo anaweza akamzidi mwanadamu katika swala la kusurvive, kwa sababu yeye anachukua miaka 60 hadi 80, lakini sasa wanadamu wanaishia kwenye 40, mwisho 60. Tembo anabeba ujauzito ndani ya miezi 12 ndipo anajifungua. Pia hubeba mimba kila baada ya miaka 2. Pia mtoto wa tembo anapozaliwa bado mdogo, yani bado mchanga, hapa huwa anazaliwa akiwa na kilo 180. Ni sawasawa na chakula anachokula tembo, ambayo tumegusia kidogo kwamba anakunywa maji lita 180 na chakula kilogramu 300 hadi 600 kwa siku. Tembo meno yake huanza kuota kila baada ya miezi 17 na kutokeza kabisa kila baada ya miezi 12. Inavyoonekana katika tafiti za wanasayansi wengi kwamba mavi ya tembo ni dawa. Nadhani siku nyingine nitakujulisha historia nyingine kuhusu mnyama tembo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.